Hallelujah, praise the Lord. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina ninaitwa mtumishi Magdalene Emily Tanoi. Nimeokoka na mpenda Yesu. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Na namtegemea Bwana sababu yeye ndio kiongozi wangu. Hakuna mwingine kama yeye. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So, siku ya leo ndugu zangu na dada zangu, kabla sijaendelea, kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa kila vyote ametenda maishani mwangu, hata maishani mwenu. Napenda kumshukuru Jehova kusema asante. Wacha tuombe na kuamini na kushukuru Bwana. Asante Baba katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru mfalme wa ajabu, Baba uliumba mbingu na nchi haukuumba Jehova. Tunasema asante Baba kwa hii siku ya leo, umetenganisha na siku zingine. Hii usiku Jehova Jireh, tunasema asante kutupa hii fursa na wakati tuseme nawe Bwana, ndipo Jehova utusikie. Yoyote iliyofungwa duniani Baba, upate kutufungulia juu mbinguni. Tunaomba Baba na kushukuru hata mandugu na madada wote wanayetazama, wanaelewa lugha ya Kiswahili. Jehova Jireh Baba, naomba pia na wakabidhi mikononi mwako Baba yangu, waongoze na walinde, wapatie maisha mazuri. Naomba Baba na najifunika kwa damu ya Yesu Kristo, napoenda kuandaa injili yako Jehova. Baba nitie nguvu, nijaze na Roho Mtakatifu. Naomba Baba na kuamini katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen. Na shetani ashindwe kwa jina la Yesu Kristo aliye mwokozi wetu. Amina. So, nilikuwa nasema hivi, siku ya leo tunaenda kusoma kitabu ya Mathayo Mtakatifu 18 mstari wa 18. Amen. Hallelujah. Amen. Mimi nafurahi sababu Bwana amenipa hii wakati, amenipa hii ruhusa, ameniita niseme neno, nihubiri neno, niombe na kumsikiza Bwana, kusikia sauti ya Bwana sababu ni wengi hawakupata hii siku, lakini mimi nashukuru sababu nilipata hii siku, na wewe unayetazama hii kanda na kusikiza neno la Bwana, pia Mungu amekupa hii siku sababu sio wengi ndugu yangu, dadangu wameona hii siku. Na wengi wanatamani hata kuona hii siku kusema Bwana Yesu asifiwe, lakini hawajaipata. Wengine wako wagonjwa, wengine wana shughuli nyingi, makazi zao, mambo mengi ya dunia, dunia imekuwa ni changamoto. Watu hawana nafasi, lakini wakati Mungu anakupa nafasi useme neno lake, kutangaza injili na kusikiza neno la Mungu, hiyo ni wakati wa kumshukuru Bwana na kusema asante. Haleluya. Amen. Kwa hivyo ndugu zangu na dada zangu, naenda kusoma, najua mmefungua. Amen. Nasoma kwa neema ya Bwana. Haleluya. Mathayo 18 mstari wa 18. Amini na waambieni, yoyote mtakayo yafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayo yafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Tunashukuru Jehova kwa hii neno lake nzuri sana, neno la Bwana. Na ninafurahi kwa sababu Bwana anasema chochote tuliyefunga duniani itakuwa imefungwa juu mbinguni, na chochote tutakayofungua duniani itafunguliwa juu mbinguni. Sasa ndugu yangu na dada yangu, wewe kama umefungwa duniani, unajua ya kwamba umefungwa mbinguni. Ehe. Na kama umefunguliwa duniani, umefunguliwa mbinguni. Mbinguni. Haleluya. Amen. Sasa kuna vitu nyingi zinatufunga hapa duniani. Ya kwanza, kama hatuwezi kusameana. Haleluya. Kama hatuwezi kusameana duniani, hatutasamewa juu mbinguni. Amen. Amen. Ni kweli ama ni uongo? Ni kweli. Hapo tunaelewana sisi wote. Usiponisamea hapa duniani, mimi sitasamewa juu mbinguni. Na mimi nisipokusamea duniani, na wewe pia hutasamewa juu mbinguni. Sasa, mimi nikikufunga hapa duniani, ya kwamba pia mbinguni umefungwa. Wewe ukinifunga duniani, pia mimi nimefungwa. Kwa hivyo, ndugu zangu na dada zangu, kuna vitu zingine tunaweza kujifunga sisi wenyewe
kama msamaha. Mtu amekukosea, mtu amekudhulumu, mtu amekufanya kijambo, tendo, ama amekusemesha kitu yenye haikukufurahisha, ukasikia umekwazika, utakuwa umejifunga, naye amekuwa amekufunga pia. Sasa hata huko juu mbinguni wewe pia utakuwa umefungwa. Haleluya. Sasa kwa hivyo ndugu zangu na dada zangu, inabudi sisi tujifungue hapa duniani, tujifungue ndio tufunguliwe juu mbinguni. Wewe umenikosea, inabudi wewe unisamehe. Mimi nimekukosea, inabudi mimi nikusamehe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena Mwokozi. Amen. Sasa watu wengi hawapendi kusameana siku za siku hizi. Hawapendi kusameana, hawapendi kupendana. Hakuna mtu anapenda kushare amani na mwenzake. Mara nyingi ni vita, ukorofi, vitu zingine ni tamaa, vitu zingine ni wivu, vitu zingine ni kukosa kusameana, vitu zingine hata upendo hakuna. Madharao yamezidi, uwizi imesidi, vitu nyingi, yani uchuki, chuki. Ukitaka kumpenda jirani wako hataki kukupenda sababu wewe ni Mkristo, ya si Mkristo hataki kusikia. Ukitaka kumpenda ndugu yako hataki kukupenda sababu yeye hajaokoka, wewe umeokoka. Sasa yani kuna vitu nyingi zinatufunga duniani. Kuna vitu zingine kama mke na mume, ama tuseme mume na mke hawapendani kwa nyumba yao, kwa ndoa. Unajua hiyo pia mshajifunga sababu hamujafunguliwa mbinguni. Mumekosana, hampendani kwa nyumba, hampendani, hamkuli pamoja, hamsemi pamoja, mumejifunga. Mjifungue kwa jina la Yesu Kristo, sababu Bwana anasema tutakapojifungua duniani hata juu mbinguni tutafunguliwa. Kwa hivyo kama wewe unajua mumefungana na bibi yako, mshafunga ndoa haya, lakini sasa kwa nyumba yenyewe, nyumba yenu, mumejifunga huko ndani. Haleluya, amen. Mumejifunga, yani mko kwa nyumba, mko kwa ndoa, mnajua ndoa yenu ni mzuri, lakini mmejifunga. Mjue ya kwamba juu mbinguni hamjafunguliwa. Hata watoto wenu, kama umemkwasa mtu, kama mtoto wako amekwasa alafu kamkemea, unajua umemfunga, haujamwachia baraka. Kwa hivyo mama, baba, fungueni watoto wenu. Kama unajua umekemea mtoto wako, umeambia kwenda, hata utaishi kwenda, hata utafaulu maisha yako yote, utahangaika, utateseka. Siku ya leo ni siku ya kufunguliwa. Siku ya leo ni siku ya kufungua watoto wako. Fungua watoto wako wakuwe na uhuru. Fungua bibi yako awe na uhuru. Fungua mume wako awe na uhuru. Jifungue na wewe pia uwe na uhuru. Sababu lazima wewe pia ujifungue, sababu ni paka utubu dhambi zako, ni paka umlilie Jehova, waambie Baba ninajifungua. Nimefungua wenzangu, nami nakuja mbeleni mwako, baba yangu nifungue. Na baba pia amesema utakapojifungua duniani nami juu mbinguni nitakufungua. Haleluya. Amen. Ndio mahubiri ya leo. Ni mahubiri ya leo hayo. Mathayo 18:18. Yes. Bwana anasema mkijifunga duniani na hata mbinguni mtakuwa mmefungwa. Sasa tukijifunga duniani, unajua sasa mbingu imefungwa, hata ikifika siku ya mwisho ya kwenda mbinguni, hatuwezi kuingia mbinguni. Sababu tushafungwa duniani, tumefungwa kabisa, tumejifunga hata sisi wenyewe. Kwani nani atakufunga? Si wewe na mwenzako, ama wewe mwenyewe ukajifunga. Sababu wewe hauna ile ulimi, hauna matamshi ya kuomba msamaha. Ukitaka kuomba msamaha, unaona kama wewe ni mjinga. Waona wewe ume yani unaona yani wewe ni bure, utachekewa. Ni heri ujifungue, ukaingia mlango wa ufalme wa mbinguni na ufunguliwe juu mbinguni, kuliko ujifunge duniani ukisema utachekewa. Ni heri uchekewe duniani, lakini wewe umejifungua ndio ufunguliwe juu mbinguni. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya. Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu, ni siku ya kujifungua siku ya leo. Ukijua kama wewe umefungwa na minyororo, umefungwa na kamba, umefungwa na kukataa msamaha, umefungwa na vitu za wenyewe, kama ni deni, ujaribu kuachilia deni za watu ndio na wewe ufunguliwe. Unajua ukiwa na deni ya mtu duniani pia umefungwa, mbinguni umefungwa. Kwa hivyo kama unajua uko na deni ya mtu yote, jifungue. Kama unaweza jifungue, kama uwezi fanya bidii kidogo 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 kidogo, janza mkembe. Kwa hivyo tujifungue duniani, ndipo tufungulie juu mbinguni.
Ile lingine ilikuwa nikisema ni kuhusu watoto. Pengine ulilaani watoto wako. Ama hata pengine wewe ulilaaniwa, samani na ujui. Unajifungua wewe mwenyewe kwa maombi. Unalilia Mungu, unalilia Jehova, unaambia Baba, mimi siku ya leo sababu sijui kenye linifunga duniani. Pengine nililaniwa na nyanya yangu, ama pengine nililaniwa na babu wangu, ama nililaniwa na mama yangu, ama nikalaniwa na baba yangu. Baba, ninaomba unifungue Jehova. Mungu anasema unapojifungua duniani nitakufungua mbinguni. Jifungue, sababu usipojifungua utakuwa umefungwa na hautasonga mbele. Ni kama tu saa ile umenunua ng'ombe na ukafunga kwa kamba, hawezi akaenda pahali, atakuwa anakaa pale pale pale, hawezi akasonga akakula nyasi, hawezi akasonga akakunywa maji. Unaona? Kwa hivyo hata kuku ikifungiwa kwa boma ya kuku ndani, isipoachiliwa waende wakatoke nje wakule nyazi ama wacheze cheze, watakuwa wamefungiwa ndani. Kwa hivyo hata wewe pia umefungwa, umefungiwa ndani. Unajiona kweli unatembea, unajiona uko smart, unajiona unavaa unakula, lakini wewe umefungwa. Lakini sasa usipojifungua, si utapaki pale pale? Na paka lini utapaki pale? Sasa jifungue. Nyingine tena, pengine umezoea kwenda kwa wachawi, ukafungwa na wachawi, ukachanjwa chale, ukabeba madawa, ukabeba mairisi, ukabeba majini, umefungwa duniani. Ndugu yangu, acha nikwambie, umefungwa duniani, hautaona mbinguni. Jifungue mapema. Hizo vitu unajua imekufunga, hauna baraka, hauna bahati, hauna upendo, hauna maisha mazuri. Jifungue katika jina la Yesu Kristo. Wachana na hizo vitu, tupa ipotelee mbali, choma. Kama unajua uko nazo usichome. Yes, uzichome. Choma na uombe Mungu wako, uambie Baba nifungue. Nilikuwa nimefungwa na mashetani na wachawi na waganga. Nilichanjwa chale. Omba Mungu akufungue. Hata hizo chale ulikuwa umechanjwa ataifungua. Hata kama kuna dawa ulimesa ataifungua. Hata kama ni hizo majini ulikuwa umezibeba ama una bado unazibeba, atazifungua, atazitoa. Zitachoma kwa jina la Yesu Kristo. Jifungue ndugu yangu na dada yangu. Kitabu ya Bwana inasema hivi. Kitabu ya Mathayo 18 mstari wa 18 inasema, kama mumejifunga duniani hata mbinguni mumefungwa, na mkijifungua duniani mtafunguliwa juu mbinguni. Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu, hii ni siku ya leo ya kwako. Jifungue. Kama unajua uko na kitu yako ya siri umejifunga naye, pengine umejifunga kiunoni, pengine umejifunga mkononi, umejifunga kwa shingo, umejifunga pale pale popote, umejifunga kwa nywele, na ni vitu za mashetani, jifungue siku ya leo, ndipo ufunguliwe uone ufalme wa mbinguni, ndipo ufunguliwe nawe pia juu mbinguni, ndio utaingia ufalme wa mbinguni, sababu ukijifunga duniani hautafunguliwa mbinguni. Haleluya, amen. Sasa ndugu yangu na dada yangu, mimi siku ya leo nitafika pale, lakini ukumbuke kitabu ya Mathayo 18 mstari wa 18. Soma tena we mwenyewe, alafu we mwenyewe ujiulize, mimi niko na nini kwangu? Nimefungwa na nini? Kuna kufungwa kwa lahana, kuna kufungwa kwa dhambi, kuna kufungwa kukosa kusamehana, kuna kufungwa kwa matamshi ulio nayo kinywani mwako, unatamka mambo mabaya, mambo machafu, unakemea, unafunga watu na ulimi wako na sauti yako, uchawi na kwenda kwa waganga kufunga, unafungwa vitu zingine hata ujui, uelewi, we mwenyewe tu umechanganyikiwa, hata ujui, uko confused. Kwa hivyo ni siku ya leo ujifungue. Baba wa mbinguni amesema atakufungua. Jehova El Shaddai amesema atakufungua. Utakapomlilia Bwana atakufungua. Amesema utakapojifungua duniani nitakufungua. Amesema mkijifungua duniani nitawafungua. Amesema mjifungue duniani nitawafungua. Kwa hivyo mkijifunga nami nitafunga bingu. Kwa hivyo jifungue nami nijifungue, tujifungue, ndio bingu ifunguliwe. Nasi tutakuwa wa mbinguni. Dada yangu na ndugu yangu, wewe mwenyewe utajua umejifunga, umefungwa ama bado umefungwa na ukoo lahana za samani. Piga magoti, omba Mungu wako akufungue. Kama ni vitu vya dunia, wacha, jifungue. Kama ni roho chafu uko naye ama wivu, huwezi kuomba msamaha, huwezi kusameana, jifungue, akufungue nawe.
Sasa hapo nitawaachia siku ya leo. Mungu awabariki na wape nguvu, awajaze na Roho Mtakatifu, mpate kujifungua duniani na mfunguliwe juu mbinguni. Wacheni tujifungue duniani na tufunguliwe juu mbinguni, ndipo tuone ufalme wa juu mbinguni, tuone Baba wetu. Haleluya, amen. Mungu awabariki. Ni mimi dada mtumishi Magdalene Emily Tanui. God bless you. Mungu awabariki sana. Amen.